Jenga miguu yetu sasa. Jenga misuli ya miguu. Jenga kiuno kwa ndama mipa low back. Okay, here we go down. One push. Two push. Three push. Four. Five. Six. Seven push. Eight push. Nine push. Ten, another ten, go, go, go. One, three, six, four, five, six, seven, eight, nine. Push. Eight, push, nine, push, ten, another ten, go, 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 one. Stop, no pain. Four, five, mama, you jump, down, go, go, go. One, two, three, four, five, jump. Yes, down. One, two, three, four, five, go, go, jump. Push, down. One, two, three, four, five, jump, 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 down. One, two, Three, four, five, down, down. One, two, go, mguu unapata mkono, so mkono unapata mguu, naangalia na wafanya, nakwenda up, out, in, out, in, magumu, nabadilisha mpaka pili, out, in, out, mkono iwe juu, mkono iwe juu. Okay, twende, start, one, two, hesabu, three, siski, four, five, six, seven, eight, nine, Badisha mguu. Tena. Let's go. One. Push. Two. Push. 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 Badisha mguu tena. Here you go. Push. One. Two. Three. Eight. Nine. Ten. Asante. Jenga misuli ya tumbo, jenga misuli ya paja, fanya kiuno chetu kiwe strong. Okay. Here we go now, start. One, two, three, four, push. Five, six, seven, eight, nine, ten, push. Another ten, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Badisha mguu upande wa pili. Go. Start. One, two, three. Hesabu. Five, six, seven, eight, nine, ten. Push. One, two, three. One, two, three, four, five. Two, three, four, five. You push, push. Down, Move right, move left, move right, move right, move left.
Check for body. Go. Speed up. Move left. Kamele, renyuma. Kamele, renyuma. Side. Move, side. Woo! No pain. No pain. Unakaa chini, unafanya mazoezi ya tumbo. Let's go down. Kachin. Miguu yako juu, unakaa horizontal style. Miguu juu wote. Sogopa kuchafuka, Kachin, miguu juu. Unashia chini, unapanda juu. Go. Double. 6, 7, 8. 9, 10, another 10, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nine, we're going side to side. Nangalia mimi. Side to side, toto matumbo yetu, let's go. Nimeisha misuri ya tumbo. Let's have kwa pamoja. Okay, 1, 2. Gongu. Up and put it down. Put it down. I shall go now. Come back. Tap your hands. No pain, no gain, no future. Afya bora inajengwa kufanya mazoezi. Kama uko nyumbani naomba ufanye mazoezi. Uko popote fanya mazoezi. Au sio? Neto Zola D unatazama The Cage Clouds Plus TV. Niko na watu wangu wa Ndumbwi Jogging Club. No pain, no gain, no pain, no future. Yeah, no pain, no gain, no pain, no future. Tunafanya mazoezi mpaka kuna kucha. Unatazama The Cage Clouds Plus TV. Again, rudia tena. Tunaitwa tunatizama The Cage na Zola D. No pain, no gain, no pain, no future. Mwingine ni ule utaratibu wetu wa kila mwezi wa kawaida 5-5 ili kuweza kufanya mambo mazuri. Jambo lingine ambalo napenda kuwakumbusha ni kwamba imeonekana tuna jezi aina moja tu. Sasa mwaka huu tunataka tuwe na jezi nyingine. Tukitaka kuonekana kipengine, tunaonekana kipengine. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa
angalia ni jezi ipi ambayo itatufaa. Kwa hiyo tutafanya pendekezo ya jezi kama 4-5 tofauti, alafu kwa wale ambao hawatahudhuria ama hawataweza kuja tutaitupia kwenye grupu la WhatsApp, alafu tutafanya choice, tutachagua ni ipi ambayo tutaanza nao mwaka huu. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni ule ule. 15,000 jezi itakuwa pamoja na kaptula yake pamoja na kuprint. Kwa hiyo hilo tunalifanyia mchakato, likiwa tayari tutawajulisha. Mwenyekiti, karibu. Amini wapongezi. Hongera sana kwa kufanya mazoezi. Pekee ni mshukuru rafiki yetu na mwanachama mwenzetu wa PISA kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuionyesha kwa kumkaribisha mwalimu wa mazoezi wa siku ya leo. Onja japanya itasikika, kichana mwaga wino, ngoma kari, mchizi mkari. Cheki mguu, cheki fuwa, cheki wings, aka unde, gumi kila sekunde, nakaba mpaka penati, A mpaka B, pane A. Ongera sana kamanda. Nilisema, na kutendelea kukumbusha tena, hakujai kupanda gari bovu. Sijai kupanda gari bovu, ili gari letu nzuri. Na tunafika vizuri. Hudhuria kwenye mazoezi, fanya mazoezi, usiache kufanya mazoezi. Hilo kwa faida yako na vizazi vijavyo. Jambo lingine ambalo hatujakumbusha ni kuhusu watoto. Kama una mtoto mwanao nyumbani, hakikisha ukipata nafasi unamleta kwenye mazoezi, afanye mazoezi. Aanze mazoezi akiwa mdogo mpaka anazeeka. Hawe ndani ya mazoezi. Sawa pendo. Mwalimu tunakushukuru sana. Sana, sana, sana. Sana. Tutaweza kumshukuru kila mmoja, lakini kuna watu wengi sana tunao. Wana michango mbalimbali, wanatushauri vitu vingi. Bila kumsahau Mama Mushi, sijui yuko wapi. Mama Mushi. Bahati mbaya leo hajaja. Lakini Mama Kikoti, kunaye mama anahamasisha wa mama wengine waweze kuja kwenye mazoezi. Mama karibu sana. Tuko naye kwenye kipindi kwa sababu amejatuona asubuhi leo. Tuko na kipindi kingine asubuhi. Watoto, tutatengeneza programu ya watoto na tutatafuta mwalimu atakao train. Lengo ni tuwe na kizazi cha kufanya mazoezi, cha mazoezi. Vizazi vya kukaa kijiweni na kuvuta bangi, kujifunza vitu vibaya, hatutaki. Tukikuona, tutakuripoti mara moja kwa vyombo husika, ushughulikiwe kijeshi. Kuna watu tunao, sikutaka kulisema hili. Kuna watu, nafikiri, tumeshawapa onyo. Au bado. Kuna watu, tunataka tuwape onyo kwa mara ya mwisho. Wakiendelea kuvutia bangi maeneo haya, kunao viongozi wa serikali kwenye makundi ya kwetu, utamaliza habari yao mapema, kweupe kweupe. Sisi ili sio genge la kuja kujifunzia mambo maovu. Hapa ni mazoezi tu. No pain, no pain, no pressure. Umesikia? Kwa hiyo kama unataka kuja kufanyia sehemu hii, ni sehemu ya kuja kujifunzia hivyo vitu. Hapa utaishia jela. Miaka yako kadhaa utajua mwenyewe. Ukirudi hapo ushazeeka, sisi tunatwanga zoezi. Sawa jamani. Na mwisho ambalo katibu ameshasema ni kuhusu ada. Hatukutaka kuwachosha. Januari ina mambo mengi, ada, kuna kodi za nyumba. Kwa hiyo nafikiri tushamaliza mambo. Sasa hivi tuanze sasa kutoa kwa hiari. Sukumani. Lengo ni kujenga kundi strong. Sawa jamani. Kuna jezi, nashukuru sana katibu kwa kuomba wa jezi. Nimeshakaa na hii muda mrefu. Na kitu ambacho tutakitoa pale ni ile fitness, lakini lengo letu ni ile ile. Au tuendelee na fitness kwa sababu tunaipenda boxing. Boxing nayo. Kuondoa. Kuondoa boxing fitness. Mwalimu tutaongea naye pembeni hapo kidogo.
tuendelee na mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yatakuwepo na captain atakuwepo. Kwa hiyo niwatakie siku njema.